Mjane wa aliyekuwa mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania marehemu Dr. Reginald Mengi, Jacqueline Ntuyabaliwe na wanawe wamekwama kutetea wosia ulioachwa na marehemu baada ya mahakama ya rufani kutupilia mbali shauri lake la kupinga uamuzi wa mahakama kuu. Jacqueline alifungua shauri mahakamani hapo la mapitio kufuatia hukumu ya mahakama kuu iliyokataa wosia uliodaiwa kuachwa na Mengi. Shauri hilo la mirathi namba 39 ya mwaka 2019 lilifunguliwa na watu wanne wakiwemo ndugu wa marehemu wa Mengi. Mahakama hiyo katika uamuzi wake uliotolewa juzi na jopo la majaji watatu, Rehema Mkuu ambaye ni kiongozi, Dr. Pokiwelu na Panterine Kente, lilitupa shauri hilo kutokana na kasoro mbili zilizoonekana kwenye kiapo cha Jacqueline na cha wakili wake au Daksi Kahendaguza vilivyoambatanishwa katika maombi hayo. Kasoro hizo ambazo mahakama imekubaliana nazo ni viapo kuwa na maelezo yasiyopaswa kuwemo kwa hoja zinazohitaji ushauri, maoni, mapendekezo na hitimisho, na nyingine ni kutokubainisha chanzo cha taarifa zilizokuwemo kwenye viapo hivyo. Mahakama hiyo ilifikia uamuzi huo kutokana na pingamizi la awali lililowekwa na wasimamizi wa mirathi hiyo walioteuliwa na mahakama kuu ambao ni Abdiel Reginald Mengi akishirikiana na mdogo wa marehemu Mengi, Benjamin Abrahamu Mengi, kupitia kwa mawakili wao Michael Ngalo na Roman Masumbuko. Katika uamuzi huo mahakama imesema kiapo kinapokuwa na kasoro kama hizo, aya zenye kasoro huondolewa kwenye kiapo na kuendelea na aya nyingine zisizo na kasoro. Hata hivyo mahakama imesema aya zenye kasoro ndizo za msingi wa shauri hilo na kwamba baada ya kuziondoa zinazobaki haziwezi kusimama zenyewe. Na nukuu alichokizungumza: kasoro hizo zinayafanya maombi haya kutoweza kusimama, hivyo tunayatupilia mbali. Kwa kuwa shauri linatokana na mirathi, hatutoi amri yoyote kuhusu gharama, imesema mahakama hiyo katika uamuzi. Awali watu wanne, Benson Benjamin Mengi, William Onesmo Mushi, Zoebu Hasuji na Sylvia Novatus Mushi, walifungua shauri la msingi la mirathi mahakama kuu wakiomba kuteuliwa kuwa wasimamizi wa mirathi hiyo kwa mujibu wa wosia ulioachwa na Mengi. Hata hivyo Abdiel na Benjamin waliweka pingamizi dhidi ya wosia huo unaompa Jacqueline na wanawe haki ya urithi wa mali za Mengi, wakipinga uhalali wake huku wakiwasilisha jumla ya sababu 4 za kupinga. Mahakama Kuu kabla ya kusikiliza hoja za pande zote ilikubaliana na hoja za pingamizi dhidi ya wosia huo na kuikataa kuwa ni batili. Jaji Yose Mliambina alikubaliana na sababu hizo za pingamizi huku akisema unawanyima urithi wanawe wengine ambao ni wakubwa Abdiel na ndugu yake bila kutoa sababu. Pia Jaji Mliambina katika hukumu yake hiyo ya Machi 18, 2021 aliokataa wosia huo akieleza kuwa ziliingizwa mali za mke wake mkubwa na kwamba nakala yake alikuwa nayo mwenyewe Jacqueline Mengi ambaye alikuwa mnufaika. Hivyo Jaji Mliambina aliwateua Abdiel na Benjamin kuwa wasimamizi wa mirathi na akaelekeza mali za marehemu zigawiwe warithi wanaostahili kwa utaratibu wa kawaida kama mtu ambaye hakuacha wosia. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Halifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV Online, na Twitter ni Global Habari. Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Ukunikumbusha lazima unirudishie hii faini. Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure. Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi. Jioni hii niko mbali. Inaweza kuwa ngumu au tufanye kesho. Mama, tusimsubiri atatuchelewesha. Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke. Kwenye WhatsApp hii? Yes. Si unaela kwenye simu? Ndio za kutosha. Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, unawakika niendelee? Endelea. Tumia Bima Pub kwa kupiga *150*515# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima. Kweli penye nia kuna njia. Nimepata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu nisijekao umechukua pesa zangu. Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo. Bima Pub. Urahisi wa maisha.